Vipi watu wangu, inakuaje hapa? Huyu wenu ni Lewis Jaha. Leo nimekuja kutembelea huyu kijana wetu, tunasikia ati alipotea kwenye jail. Sasa tunataka tujue nini kilichangia yeye kutoka hapa. Sasa ningetaka kwanza tukaribisha tuambie majina yake, tuambie kule ametoka na tuambie anafanya nini imefanya awe hapa. Mambo ndugu yangu. Popo. Unaitwaje? Naitwa Wanjala. Ah, Wanjala, tungetaka sana kujua bwana umefanya maamuzi ya kutoroka kwenye jela. Sasa, maamuzi ya kutoroka kwa jela ilitokea hapa. Wapi? Niliutika sana. Nikisikia Harambee Stars wamepigwa. Sasa ulijuaje wamepigwa? Ulijulia wapi na ulikuwa kwenye jela? Kwa jeli kuna kale fulani alikuwa na redio. Nikasikiza hapo. Mimi nilikuwa tu na rekodi hapa naweka hapa. Hiyo iliniuti. Ilikuudhi kiasi gani mpaka ukafanya maamuzi ya kutoroka? Mimi nilimanage tu kutoroka. Na ulitoroka aje na hukupatikana na askari huko? Hawakukuona na hakuna kitu kilifanyika kibaya? Si kawaida tu. Mimi nilimanage tu kutoroka. Ulitoroka aje na watu wenye walikuwa COVID-19? Mimi nikatoka. Alafu nikapikiwa simu na mwenye tulikuwa naye kwa seli, alikuwa na kasimu. Ati walikuwa wameniita mara tatu. Kwa jara. Wanjala mara ya pili, Wanjala mara ya tatu, wapatikani. Hakuna dirisha imefungwa, imevujiwa. Hakuna shimo. Kwa hii seli. Mambo yakakuwa goli. Wakanitafuta. Mimi nilienda kuchezea home. Okay, nikuulize, ulipotoka jela ulipita njia gani mpaka kwenu kaunti ya Bugoma? Si, kwani kuna njia pili? Hakuna njia mbili, lakini inashangaza vile ulipita na wewe ni sio kila tayari ulikuwa unatafuta. Si mtu anafichaga sura. Unaficha kivipi yani? Si unavaa tu maski. Oh, nimekuelewa. Alafu na kofia. Mimi kumanage. Hiyo time. Na nikaikia kwa uwacha. Alafu papaku akasema anichui hata hajai niona. Kuikia kwa uwacha. Nikacheza kama striker. Kuna jamaa aliniona juu siwezi cheza na maski. Ukatoa maski na ucheza mpira. Ikaendeleaje? Nikasikia watu wakitangaza. Mataga tunayo hatuna. Nikashindwa niaje. Tena referee alikuwa amepuliza ile nini yake. Inaitwa Filibi. Filibi hiyo. Akapuliza kwa nini? Mpira ikasimamishwa. Mataga ni ya nani? Nikashindwa hata mimi mataga ni ya nani tena. Mbona kashindwa hukuelewa nini kinaendelea uwanjani ama? Mimi nilishitwa. Juu hata si mimi sikuwa najua mataka ni ya nani. Wakarudia tena. Mataka tunayo hatuna. Mataka tunayo hatuna. Mara ya tatu. Nikasikia tutachicha bulu. Bulu ni nini? Nataka utuambie. Si ng'ombe dume. Oh, ng'ombe dume, nimekuelewa. Endelea. Tutachicha chokoo. Vifaranga tuache. Hiyo ikakuwa sasa ni kesi tena. Ni nini wanaokelelea? Kukakaa hivi nikaona mawe. Kumbe ni Wanjala tena. Sasa wewe ikawaje unachapa na ninakuona hapa? Acha nikuapie tutapatana pikuni. Kwa elini tukuchakuni. Wanjala. Delete. Okay, asante sana. Hapa ningetaka kusema asante, tumepata kujua uhodo kuhusiana na Wanjala kupotea kwake mpaka tukamfuta mpaka kwa nyumbani. Sasa nasema tumngoje, tutampata kwenye biguni. Sawa, asante sana kwenye studio, mpaka wakati mwingine, asante.